Unangoja kufuria mbele. Yezi fura. Bado ndio time imeisha size ya 1 minute. Good. Waiti, tunaenda kufanya ile vita ya machampi, inaitwa shotoka. Hiyo shotoka tunaenda kunionyesha hizo mavitu mbili tatu. Hata leo ni usiku jo. Inaitwa? Niende njaribu hata makanga hapo mtindwa. Nioneka itaingia. Ten seconds remaining. And time.